Elimika na Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Mahasin TV. Ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo, na karibu katika kapu la habari siku hii ya leo. Zuberi Rashidi ndio langu jina, ambaye nitakupitisha katika habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nitakujuza hapo baadaye, ambaye atakuja hapa na kupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini awali ya yote tupate muktasari wa miongoni mwa machache katika mengi ambayo tutakuwa nayo katika siku hii ya leo. Wahitimu elimu ya dini ngazi ya thanawi chuo cha mabinti Aisha waahidi kuwa kiigizo chema katika jamii. Tampro yaweka wazi vipaumbele vyake ili kutoa huduma bora kwa jamii ya Kiislamu nchini. Na katika rubaa kimataifa, Zelensky alaani mashambulizi ya Urusi dhidi ya treni za abiria. Naam, mtazamaji, kabla ya kuanza safari yetu ya kapu la habari siku hii ya leo, nikukumbushe pia unaweza kuyapata matangazo haya kupitia katika mtandao wa YouTube. Endapo ukiandika Mahasin TV official channel, utavinjari huko kapu la habari pamoja na vipindi mbalimbali. Lakini pia tunapatikana kupitia Azam Max app. Tuanze safari ya kapu la habari tukianzia huko mkoani Singida, ambako wanafunzi waliomaliza elimu ya dini ngazi ya thanawi katika chuo cha mabinti cha Aisha kilichopo kata ya Misuna, manispaa ya Singida, wamesema wanakwenda kuwa kiigizo chema kwa wanawake na mabinti wengine ambao hawakupata nafasi ya kuingia darasani. Undani wa taarifa hii anakuja nao mwanahabari wetu Ramadhani Idilimo. Baadhi ya mabinti hao wameeleza kuwa jamii inaelimika kupitia mwanamke, kwani mwanamke ni mwalimu wa mwanzo kwa kila mtoto. Hivyo safari yao ya kumaliza masomo ngazi ya thanawi inawafanya kutafakari. Nimejifunza mengi kuanzia tamhidi mpaka thalithu thanawi. Nashukuru alhamdulillah, na tuna mategemeo ya kuendelea mpaka jamia insha Allah. Tujitahidini kusoma, kwa sababu mwanamke akisoma ndio jamii inaelimika, kwa sababu Mtume anasema al-ummu madrasa. Nimesoma dini ndani ya miaka 8, elimu ya sharia, na nimejifunza Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ufundi na kompyuta. Masomo yanayotolewa na chuo hicho ni masomo ya kisharia yanayotoa utambuzi wa kumtambua Muumba, yakiwa yanaendana na masomo ya ufundi stadi yanayomwezesha mwanafunzi kuwa na uwezo wa kujitegemea baada ya masomo yake. Takriban hapa tuna wasichana zaidi ya 150. Tuna nafasi nzuri za kujifundisha elimu ya dini akamtumikia Mola wake vizuri mwanamke, na tuna nafasi nzuri ya kujifundisha elimu ya matendo ambayo ni ya ufundi, akaenda kujihudumia katika kutafuta maisha. Hafla ya kuhitimu kwa wanafunzi wa Aisha ilijumuisha matukio mbalimbali, ikiwemo mjumuiko wa pamoja wa kufunga vyuo vilivyo chini ya taasisi ya The Islamic Foundation pamoja na taasisi ya Ansari Muslim Youth Center. Hadha yawmul fasli alladhi kuntum bihi tukadhibun. Hapa tulikuwa pia na vijana wa kiume ambao ni Mahad Ibn Taimia, Mahad Ibn Masudi na Mahad Ibn al-Qayyim, na zinafundisha ulumu sharia, yani elimu ya dini vizuri kabisa, marhala ibtidaia, mutawasita na thanawi, lakini zinafundisha pia mambo ya ufundi hasa kwa wasichana, ili mwanamke akitoka hapo ana uwezo wa kujitegemea katika shughuli mbalimbali za nyumbani kwake. Aidha, sambamba na hayo, taasisi ya Direct Aid yenye makao yake makuu nchini Kuwait tawi la Singida imetoa nakala ya vitabu vya tafsiri ya Qur'ani kwa wanafunzi wa vyuo hivyo
kama sehemu ya kuwapa hamasa ya kuendelea kusoma na kujifunza. Na Directors Society, taasisi ambayo iko katika mkoa wetu wa Singida, imeshirikiana nao katika kuwafurahisha hawa wanafunzi, bali na wageni wote ambao wamealikwa, kwa kuwapa kila mmoja zawadi ya kitabu. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wafikishe wale wanafunzi na wale wazazi na wale walezi waliopata hivi vitabu, ikawa ni sababu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni vitabu ambavyo vimefanyiwa tafsiri kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kutoka hapa mkoani Singida, Ramadhan Idi Limu wa Mahasin TV. Naam, shukrani sana Ramadhani Idi kwa undani wa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Singida. Mtazamaji, tuelekee huko jijini Dar es Salaam ambako Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu nchini TAMPRO imeweka wazi vipaumbele vitatu vya utekelezaji wa miradi ya kimkakati katika kuhakikisha taasisi hiyo inaimarisha uchumi wake na katika kuhudumia jamii ya Kiislamu kwa ujumla. Hii hapa ni taarifa yake Abdallah Matotora ambayo inasimuliwa studio na Rajabu Shaban Matuga. Akitaja vipaumbele hivyo baada ya kutamatika kwa mkutano mkuu wa mwaka 2025, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Haji Mrisho Rubibi amesema ni pamoja na ujenzi wa jengo la ghorofa 12 la TAMPRO Waqf House ambalo ujenzi wake unataraji kuanza mwezi wa pili mwaka huu 2026 ukigharimu zaidi ya shilingi bilioni 6. Kwa hiyo huo ni mradi wa kipaumbele na tunawakaribisha Waislamu na Watanzania wote ambao wanataka kuchangia mradi wetu wa TAMPRO Waqf House. Lakini la pili, kipaumbele chetu cha pili ni kuanzisha Chamber of Commerce. The Muslim Chamber of Commerce Tanzania tunajua haipo, ipo Chamber of Commerce ya jumla, lakini yako masuala ambayo yanahitaji kuwaunganisha wafanyabiashara Waislamu katika kuzingatia misingi ya biashara halali. Tunatarajia kuianzisha na mchakato wa usajili wake unaendelea vizuri. Aidha, Rubibi amesema TAMPRO ipo katika mchakato wa kuanzisha chuo kikuu cha kimataifa cha Kiislamu katika kipindi cha miaka 3 hadi 5 ijayo insha Allah. Tunakusudia kuanzisha chuo kikuu, na hiki kitakuwa ni chuo kikuu cha 3 hapa nchini ambacho kinaendeshwa katika misingi ya Uislamu, na michakato imeshaanza. Tayari michakato ya kupata ardhi inaendelea, michoro tayari imeshaanza, na masuala mengine muhimu yanahusiana na uanzishwaji wa hiki chuo kikuu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wadau wote wa kheri ambao wanataka kusaidia uanzishwaji wa hiki chuo waungane na TAMPRO katika kuanzisha TAMPRO International University, na inatarajiwa kitajengwa katika maeneo haya ya mikoa ya Pwani. Lengo la TAMPRO ni kuwaunganisha wanataaluma wa Kiislamu nchini na kutumia elimu yao kuifikia jamii ya Kiislamu na Watanzania kwa ujumla wake. Kila aliyekuwa Muislamu ambaye amefikia level kuanzia ngazi ya cheti mpaka chuo kikuu, yeye kiasili ni memba wa TAMPRO. Kwa kikubwa tunamwalika ajue kupata utaratibu wa jinsi ya kujiunga TAMPRO. Kila mwaka unapokwenda, manake unajikita katika hatua nyingine kutokana na changamoto mbalimbali ambazo ziko katika umma wa Islam na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba wadau wote wahisani kwa mikakati ambayo tumeweka, basi yote atakiona kwamba kuna sehemu anaweza akaweka mkono wake, tunawakaribisha sana sana. Mkutano huo umehudhuriwa na wanachama kutoka mikoa mbalimbali nchini ambao nao wamepata fursa ya kuweka bayana mipango na mikakati yao katika kuinua na kukuza uchumi wa jumuiya. Sisi kama mkoa wa Kagera, kwa mkakati tuliouweka kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na TAMPRO Farm ya ufugaji wa kuku, bata na mbuzi, bila kusahau kondoo. Na tayari wanachama 70 wameisha changia michango yao, na tayari tumeshanunua mashine ya kutotolesha vifaranga. Tuna mashine ya mayai 2640. Lakini tuna mkakati wa kutafuta viwanja kuhakikisha kwamba tumekuwa na chuo cha kati cha afya. Naam, shukrani sana Abdallah Matotora kwa taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam ambayo imesimuliwa na Rajabu Shaban Matuga. Mtazamaji, bado tunaendelea na kapu la habari kitaifa. Hivi sasa tuelekee huko mkoani Mara ambako mamlaka ya uwekezaji maeneo maalum ya kiuchumi nchini TISEZA imezindua dawati maalum kwa wafanyabiashara wenye nia ya kuwekeza mkoani Mara ili kutoa miongozo ya uwekezaji wa ndani kufuatia uwepo wa fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo mkoani humo. Ila Sefu Riami anakuja na masimulizi ya taarifa hii. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa dawati hilo, mkurugenzi wa TISEZA George Mkono amesema lengo la dawati hilo ni kutoa miongozo itakayosaidia kuwawezesha wafanyabiashara wa ndani ili kufikia malengo ya serikali yaliyoainishwa katika dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050. Hili dawati lilikuwepo, lakini leo tunalirasimisha rasmi kutoa taarifa za msingi kuhusu uwekezaji
wanakuwa tayari kuwekeza na kupata taratibu za uwekezaji na miongozo mingine ili kuwa wawekezaji. Hii ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa dira ya taifa ambayo tunalenga ifikapo mwaka 2050 tuwe na uchumi wa dola za Kimarekani trilioni 1, na hii itawezeshwa na Watanzania sisi wenyewe. Kundi hili lililokaa hapa katika kila mkoa na wale ambao hawako ndani ndio watakaowezesha kuwa na uchumi mzuri wa kila kaya, na ndio watakaowezesha kuwa na uchumi mzuri wa kila halmashauri, kila mkoa. Afisa biashara mkoa wa Mara Gambaresi Timotheo amewataka wafanya biashara kutumia fursa ya uwekezaji zilizopo nchini kwa kushirikiana na taasisi za kifedha kwa ajili ya kukuza mitaji yao ili kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Bado tuna nafasi sisi kama Tanzania kutumia fursa zetu, kutumia taasisi zetu za kifedha ili kuweza kukuza mitaji na kuweza kuongeza tija ya uwekezaji ndani ya taifa letu. Watanzania, kwa sababu hatuna maarifa ya kutosha katika masuala ya uwekezaji, tumeacha fursa moja kubwa sana ambayo tukiitumia inatusaidia kuzichukua hizi pia fursa haraka. Na hii ni fursa ya kitu kinaitwa kampuni za umma, public limited company. Mmoja wa wafanyabiashara aliyeshiriki katika semina ya uzinduzi wa dawati hilo, Bi Margaret Masunga, ameelezea umuhimu wa kutumia fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo ndani ya mkoa huo kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa. Semina hii kwa kweli imenisaidia namna gani tunaweza kuungana na kuwekeza hasa katika miradi mikubwa. Miradi ambayo imeainishwa, ambayo imepewa kipaumbele ni kama uvuvi. Sekta ya uvuvi inaonekana kwa kweli kufanya vizuri, lakini ufugaji katika kipengele cha kufuga kama samaki hasa kwa kupitia vizimba, naona ni fursa pia ambayo inawatoa watu wengi. Kwa hiyo Watanzania tukiamka tunaweza kufanya kitu kikubwa na kikaleta mabadiliko katika maisha yetu hasa ya kiuchumi. Mkoani Lindi, kaya takribani 516 mkoani humo zinakwenda kunufaika na upatikanaji wa huduma ya nishati ya umeme baada ya serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA kutekeleza mradi wa kusambaza umeme katika vitongoji 159 kwa gharama ya shilingi bilioni 25.8. Taarifa kamili inakuja na Rajab Shaban Matuga. Akimtambulisha mkandarasi mzawa aliyeshinda zabuni ya kutekeleza mradi huo, meneja usimamizi wa miradi ya kusambaza umeme REA, mhandisi Deogratius Nagu, amesema utekelezaji wa mradi huo ni katika kufikia dhamira ya serikali kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 vitongoji vyote nchini viwe vimefikiwa na nishati ya umeme. Kwa mkoa wa Lindi tuna jumla vitongoji 2402. Vitongoji vyenye umeme ni 1831 na vitongoji visivyo na umeme ni vitongoji 571, lakini vilivyopo kwenye mpango ni vitongoji 378. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo tunaendelea kuimprove kupeleka umeme katika vitongoji tukiwa na lengo lile lile mpaka mwaka 2030 tuwe tumefikisha umeme katika vitongoji vyote vya mkoa huu. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Lindi, katibu tawala wa mkoa huo Bi Zuena Omari amesema ofisi yake itatoa ushirikiano kwa mkandarasi muda wote wa utekelezaji wa mradi, akimtaka mkandarasi huyo kutoa taarifa endapo atakutana na changamoto yoyote. Mawasiliano sahihi kwa wakati ndio yanasaidia zaidi, kwa sababu inaweza ikawa delay, watu wanawasiliana wenyewe hawaendi mbele lakini wako kule, mradi unafika hatua unaenda kutembelewa, unasema unajua hapa TANROADS yatuchelewesha au TARURA yatuchelewesha. TARURA na TANROADS wa mkoa wa Lindi wanafanya kazi vizuri, na ninaamini kwenye hili tutaendelea kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa vizuri. Lakini ili tuende vizuri, tusiingie mgogoro na mkandarasi kama ambavyo RPC ametangulia kusema. Sisi tutasimamia muda wa mkataba. Tunaomba tuwe tunapata taarifa ya maendeleo ya mradi, pamoja na kwamba sisi tutakuwa tunafanya ufuatiliaji. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Jaitek Ishaka Kibode ameahidi kuhakikisha mradi unatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Kampuni yetu imejipanga vizuri. As we speak, tumekuja moja kwa moja pamoja na watu wa kuanza kufanya site survey, and then we do the drawing, and then tutasubmit hiyo michoro kwa ajili ya approval kwa
TANESCO na watu wa REA ili tuweze procedure inayofuata ambayo ya manunuzi iweze kuchukua nafasi yake. Nitafurahi sana kama mwenyewe nitakuwa nishapata umeme hapa kwa kufanya kazi zangu, na kazi zangu hizi hapa kutokana kwa sasa hivi mimi nitakuwa natumia mafuta ya petroli. Kwa petroli ilikuwa natumia gharama sana kubwa sana kwa kila siku. Kwa mradi huu kwa upande wangu utanisaidia kidogo kurahisisha kazi zangu mimi binafsi, kuna kazi zangu zingine za upepo. Umeshatufikia umeme, tutafanya mambo mengi kupitia umeme. Natarajia nitafunga ice cream, nitauza maji, hata mashine ya kusaga ninaweza nikanunua. Yaani vitu vingi tu kupitia umeme. Nako mkoani Morogoro, Jeshi la Kujenga Taifa JKT kikosi cha Chita kilichopo mkoani Morogoro kimeelezea mikakati yake kwa kushirikiana na wadau wa kilimo na umwagiliaji kwa ajili ya kuboresha na kuimarisha sekta ya kilimo ili kupata tija katika uzalishaji wa mazao ya biashara. Nuhu Kasim Stima anakuja na masimulizi ya taarifa hii. Akizungumza mara baada ya kufanya ziara katika mashamba ya kikosi hicho, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji nchini Raymond Mandolwa amesema wamebaini changamoto mbalimbali zilizokwamisha kufikia malengo ya kilimo cha biashara na kuahidi kupatia ufumbuzi changamoto hizo. Tumekuja kutembelea kwa mwaliko wa Jeshi la Kujenga Taifa kuangalia jinsi wanavyoendeleza shamba lao. Wana shamba la ekari 12,700 na ambazo wameanza kuziendeleza kwa kilimo cha umwagiliaji ni 2,500. Kuna changamoto 2-3 ambazo tumeziona, na kwa sababu jukumu letu sisi ni kurekebisha, tunaenda kuzifanyia kazi kuhakikisha kwamba wanaweza kulima kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ya kuvuna maji na tunaangalia jinsi ya kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji ili tija iweze kupatikana, na uwekezaji ambao wanaofanya Jeshi la Wananchi wa Jeshi la Kujenga Taifa unaleta manufaa kwao na vizazi vijavyo. Kwa hiyo tumeanza kazi hii ambayo tulishaianza miaka 3 iliyopita. Leo tunakuja kuirekebisha ili tuweze kupata taarifa sahihi ya uwekezaji huu. Kwa upande wake, mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi JKT, amesema lengo la kushirikisha wataalamu wa kilimo cha umwagiliaji ni kuongeza tija ya uzalishaji katika nyakati zote za mvua na kiangazi. Baada ya kuweza kupita kwenye miundombinu hiyo, tayari wale wataalamu wameshakuja na mpango wa kuweza kureview ile design ya kwanza ya shamba lote la ekari 12,000, lakini pia vile vile kureview design ya ekari 2,500. Kwa hiyo tayari kuna kazi ambayo wataalamu kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji wakishirikiana na wale wa Jeshi la Kujenga Taifa kuweza sasa kuanza hiyo kazi mara moja, na ndani ya siku 14 tayari ripoti itakuwa imeshatolewa. Aidha, Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema wakati wakisubiri taarifa za kitaalamu kwa ajili ya kuboresha mradi huo, shughuli nyingine za uzalishaji zitaendelea kwa usimamizi wao wenyewe Jeshi la Kujenga Taifa. Bado ile timu ya kutoka Timu ya Taifa ya Umwagiliaji pamoja na JKT wale wataalamu wakiendelea na ujenzi wa maeneo mengine. Lengo ni kuhakikisha kwamba ekari 2,500 zinakuwa zinatumika kwa kilimo nyakati zote, nyakati za kiangazi na nyakati za masika. Tunashukuru Jeshi la Kujenga Taifa kutualika Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, na niahidi kwamba tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunapata tija kwenye shamba hili. Naam, shukrani sana Nuhu Kasim Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea mji Kasoro Bahari huko mkoani Morogoro. Mtazamaji, tuvuke maji tuelekee huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Pemba, ambako Wizara ya Afya na Elimu Zanzibar zimeunganisha nguvu kwa pamoja katika kufikia azma ya zero malaria kwa kuendesha zoezi la uchunguzi na vipimo vya malaria kwa wanafunzi wanaokaa kwenye mabweni ili kuhakikisha wanaishi salama bila maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Taarifa yake Juma Sefu inasimuliwa studio na Hilali Sefuriami. Katika utekelezaji wa mpango huo, walimu wakuu wa skuli zilizopo kisiwani Pemba wameletwa pamoja katika kikao kazi juu ya utekelezaji wa zoezi hilo. Akifungua kikao hicho, afisa mdhamini Wizara ya Afya Hamisi Bilali Ali amesema katika dahalia kunaweza kujitokeza maambukizi ya malaria kutokana na mwingiliano wa wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali, hivyo hatua madhubuti zinahitaji kuchukuliwa. Kuona kwamba wizara hizi tunashirikiana, lakini kwa leo nione kwamba tunapata ufanisi. Pemba hatujawahi kufanya jambo lolote kwa fedha.
hasa na Wizara ya Elimu naiamini kwa asilimia zote kwamba kazi hii itafanyika kwa ufanisi mkubwa na hakuna mwanafunzi atakayekuwa kalengwa akata. Akiwasilisha mada katika kikao hicho, Bakari Sharif kutoka mradi wa kupambana na malaria Zanzibar amesisitiza azma ya kufikia zero malaria ni jambo mtambuka, hivyo ni vyema kuimarisha mashirikiano. Hatuwezi kumaliza malaria wizara ya afya pekee, lazima tushirikishe sekta nyingine ambazo tunahisi kwamba zina mchango mkubwa katika kuleta visababishi vya maambukizi ya malaria. Na tumeona kwamba Wizara ya Elimu ni miongoni mwa sekta muhimu sana ambazo tunaweza tukashirikiana nazo kwenye eneo. Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa kikao hicho wameiomba Wizara ya Afya kupitia kitengo cha malaria kuangalia uwezekano wa kutoa vyandarua katika maeneo ya dahalia ili kuwakinga wanafunzi. Ningeweka katika kuwa ni mpango maalum kwamba katika hizo sehemu ambazo huwa wanaishi wanafunzi basi zitiwe dawa kwa ajili ya kuepusha hivyo vimelea. Na mkakati gani wa kuhakikisha kwamba madahalia vyandarua vinatumika? Na mkakati huu unalenga zaidi juu ya upatikanaji wa vyandarua katika mazingira ya dahalia. Lengo kubwa ni kuwaokoa vijana wetu ili waweze kuwa vizuri, waendelee kujifunza vizuri kama ambavyo taifa linataka. Naam, shukrani sana Juma Sefo kwa taarifa hiyo kutokea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu ambayo imesimuliwa hapa studio na Hilali Sefu Riami. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo inatufanya kufika tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Hivi sasa tunapata wasa wa kwenda kupoza kwa sekunde chache tu, na tukirejea ni ule wasa mzuri sasa kuzifahamu zile taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi tu endelea kusalia papo hapo katika runinga yako ili kufahamu yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Mahasin TV, channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa. Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mahasin TV, na nisiwe mchoyo wa fadhila kukupongeza wewe ambaye umeamua kusalia nami hapa katika runinga yako. Lakini kwa wewe ambaye ndio kwanza kama unaungana nami, hili ni Kapu la Habari, na hivi sasa ni wasaa mzuri wa kuziangazia taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania kama zilivyoandaliwa naye Nuh Kasim Stima. Mtazamaji wa Mahasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Waethiopia wanaoishi katika kaunti ya Mandera kaskazini mashariki mwa Kenya wamesema wameonywa kuwa watakabiliwa na kifo iwapo hawataondoka katika eneo hilo ifikapo tarehe 5 Februari 2026. Wakizungumza na shirika moja la habari bila kutaja majina yao, wahamiaji kadhaa walieleza hali hiyo kuwa ya kutishia maisha, huku balozi wa Ethiopia nchini Kenya ukiongozwa na Balozi Demeke Atnafu umethibitisha kuwa unafuatilia kwa karibu hali hiyo, akisisitiza kuwa ni vyombo vya serikali pekee vinavyoweza kuamua hadhi ya kisheria ya wahamiaji, akisema serikali haina uhusiano na hilo na inatoa ulinzi unaohitajika. Mhamiaji mmoja, baba wa watoto wawili, ambaye ameishi Mandera kwa miaka 8, alisema
walinunua pikipiki wakafungua hoteli na kufanya kazi, lakini hawafahamu sababu za wakazi wa eneo hilo kusema Waethiopia wote waondoke. Mashuhuda walisema kampeni hiyo iliongezeka baada ya kuuawa kwa mhamiaji mmoja wa Ethiopia wiki moja iliyopita katika eneo lililoitwa Barabur, na mwili wake ulizikwa hapo hapo baada ya mamlaka kukataa kurejeshwa Ethiopia. Wahamiaji hao wanadai agizo hilo lilitolewa na wazee wa jamii wa kaunti na kusambazwa kupitia vipaza sauti vilivyowekwa kwenye magari. Pia wanadai kuwa polisi wanawakamata wa Ethiopia na kudai hadi shilingi 20,000 ili kuachia huru, huku wasioweza kulipa wakifungwa gerezani. Kwingineko, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema watu 4 wameuawa na wengine kadhaa hawajulikani walipo baada ya ndege ya Urusi isiyoendeshwa na rubani kushambulia treni iliyokuwa imebeba abiria kaskazini mashariki mwa Ukraine. Rais Zelensky amelitaja shambulio hilo kuwa la kigaidi, akisema hakuna sababu yoyote ya kuwaua raia ndani ya treni iliyokuwa imebeba zaidi ya watu 200. Moscow katika miezi ya hivi karibuni imeongeza mashambulizi yake ya ndege zisizo na rubani na makombora yanayolenga miundombinu ya nishati na usafiri ya Ukraine, huku nchi hiyo ikikabiliwa na msimu wa baridi kali zaidi kuwahi kutokea katika miaka iliyopita. Milioni ya watu kote Ukraine wameachwa bila joto, umeme na maji baada ya mashambulio ya Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alizindua uvamizi kamili mnamo Februari 2022 na Moscow kwa sasa inadhibiti karibu 20% ya eneo la Ukraine. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Rais Donald Trump ametishia kuondoa msaada wa Marekani kwa Iraq iwapo aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Nouri al-Maliki atarejea madarakani. Bwana Maliki aliyekuwa na mafungamano na Iran ameteuliwa kuwa waziri mkuu wa muungano wa vyama vya Kishia ambavyo vina wingi wa uwakilishi bungeni. Al-Maliki alikuwa waziri mkuu wa Iraq kati ya mwaka 2006 hadi 2014, ambapo kwa mara nyingine Rais Trump anaonekana kuingilia mchakato wa kisiasa wa taifa jingine baada ya kufanya hivyo katika uchaguzi wa Honduras na Argentina. Trump alisema nchi hiyo itakuwa na nafasi ndogo ya kufaulu bila uungwaji mkono wa Marekani baada ya kuapa kuwa haitasaidia tena nchi hiyo ikiwa Maliki atachaguliwa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alieleza wasiwasi wake kuhusu uhusiano wa Maliki na Iran wakati wa mazungumzo na waziri mkuu aliyekuwa madarakani Mohamed Shia al-Sudan siku ya Jumapili, akisisitiza kwamba serikali inayodhibitiwa na Iran haiwezi kutanguliza maslahi ya Iraki mbele. Nuhu Stima, Mahasin TV. Naam, mtazamaji, kwa taarifa hizo ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania zilizosimuliwa na Nuhu Kasim Stima zinanifanya mimi kufika tamati ya Kapu la Habari siku hii ya leo. Lakini kabla ya kuhitimisha, basi tujikumbushe miongoni mwa machache katika mengi ambayo tulikuwa nayo katika siku hii ya leo. Wahitimu elimu ya dini ngazi ya thanawi chuo cha mabinti Umu Aisha waahidi kuwa kiigizo chema katika jamii. TAMPRO yaweka wazi vipaumbele vyake ili kutoa huduma bora kwa jamii ya Kiislamu nchini. Na katika rubaa kimataifa, Zelensky alaani mashambulizi ya Urusi dhidi ya treni za abiria. Naam, mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada hapa katika Kapu la Habari, ambapo mdao tulikuwa nami Zubeli Rashidi Mgaya nilikupitisha kwa upande wa habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nilimwalika hapa Nuhu Kasim Stima ambaye amekupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kabla nikuache, nikukumbushe tu kwa wale ambao pengine wamekulia zamani, yale maisha zamani, basi ilikuwa hata muda wa chakula ilikuwa kitu mmoja mmoja, ile jina linatajwa fulani kwa ajili ya kupata chakula. Hivi sasa hayo mambo hayapo. Nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema pia wa vipindi mbalimbali kupitia channel namba 455 katika kisimbuzi cha Azam Mahasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.